Alafu wakati tunafanya hizo presentations, naomba tafadhali, kuna ile mwelekezo ulikuwa tumetoa, unataja hiyo jamii, unataja mahali hiyo eneo hiyo ardhi iko in form of county, either sub county ama hata location. Alafu unataja estimated acreage. Tumeelewana kwa huo mtiririko. Alafu unakuja kwa ile narrative ya kwamba watu wamedhulumiwa namna gani, ilinyakuliwa namna gani, namna hiyo. Alafu mwisho, hatua zozote ambazo zimechukuliwa aidha na wanajamii wenyewe ama taasisi zozote kujaribu kuaddress hiyo injustice. Sasa alafu zile hatua ambazo tungependa tujue zaidi, na nafikiri bwana Odere alikuwa ameeleza specifically, we are looking at between 1895 and 2010. Sasa the recent hatua. Mimi naitwa Jasper Ndoto kutoka Tabeta, nawakilisha county, county ya sub county ya Taita Taveta, na ya Taveta county ya Taita Taveta. Ninazungumzia habari ya historical injustices upande wa shamba. Kwanza nataka kutoa historia fupi sana kwa ajili ya hiyo shamba ambayo ninazungumzia. Shamba ninalozungumzia lilikuwa kwanza kabisa shamba la Edward Grogan, ambaye alikuwa ni mwanajeshi aliyepigana vita kipindi hicho cha miaka kabla ya vita vya kwanza vya dunia. Alipigana vita vya kwanza vya dunia, akaja Kenya kutokea Afrika Kusini, akasettle, akachukua kipande kikubwa sana cha ardhi pale Taveta, almost 100,000 acres. Akazichukua, akazifanya mali yake, akisaidiwa na serikali ya mkoloni. Huyu bwana alianza kazi ya kupanda makonge. Alipanda mkonge pale, lakini kabla ya hapo palikuwa na watu ambao wanaishi katika hayo maeneo. Kuanzia upande wa Mata ambapo ilikuwa ni Jipe, mpaka kwenda Ziwani, alafu ushuke kwenda mpaka Kitobo, uende mpaka Kimwarigo upande wa Eldoro, hiyo area yote ilikuwa ni Sisal Estate. Lakini ilikuwa imegawanywa kwa vipindi na vipande zaidi ya vitano. Ulikuwa na Jipe Sisal Estate, ukawa na Taveta Sisal Estate, ukawa na Ziwani Sisal Estate, ukawa na Saramson ambayo ilikuwa ni shamba ya mtu mwingine. Lakini katika miaka ya around 1970s 80s hapo ikabadilisha ownership, ikawa ni shamba ya George Critikos na mama yake na Kenyatta, pamoja na Samakis kipande kingine hicho, alafu na Meja Homa walikuwa na vipande vya ardhi ambao hivi vipande vyote baadaye vilikuja vikachukuliwa na nini, na mtu mmoja, ona mmoja ambaye alikuwa ni George Critikos pamoja na Mabinga na Kijana. Upande wa Mata, miaka ya 1927 hadi 1937 ndio Grogan aliingia pale, akasukuma watu katika the upper side of Mata, akawasukuma hao watu akawapeleka kwenye swampy area ambayo tulikuwa tunaita New Mata. Baadaye tulikuwa tukaita Old Mata kwa sababu ilibidi watu tena wahame kutoka kule. 1963-64, wakati mvua kubwa ziliponyesha, watu wakaforce their way back to their ancestral land. Kwa hivyo vita vya kwanza vya kutetea haki ya ardhi ya Taita nani ya Taveta vilianza mwaka 1963. Ndio kulikuwa na conflict kubwa sana kati ya watu wa Taveta na yule na wale settlers ambao walikuwa the owners wa hiyo settlement na hiyo estate. Kwa hivyo nyuma kidogo palikuwa na dispute 1957. Palikuwa na dispute ambapo watu wa Mata tena walisukuma kule ambako walikuwa wanalisha na kunyosha mifugo yao kando kando ya ziwa Jipe, ilichukuliwa tena ikafanywa fish pond. Wanaita Matutani fish pond.
about 53 fish ponds zilikuwa zimejengwa pale, alafu yule mzungu ambaye alikuwa chini ya Grogan akafanya kikao na watu wa Mata akiwaambia kwamba wakubali kwa sababu baadaye ile zile fish ponds zingerudishwa kwa community watakapomaliza shughuli zao, kitu ambacho hakikufanyika mpaka sasa hivi. Ile ardhi bado inabaki ni wale wamiliki wa ardhi hata sasa hivi tunapozungumza. Upande wa Saramso, miaka 80 hapo, 82, 83, 85, watu wa Saramso walifukuzwa pale. Unajua kwamba hiyo ardhi ilikuwa ni absentee landlord ambaye ni Saramso. Alienda na hajulikani kwamba alienda nani, alifia wapi. Lakini ile ardhi ilichukuliwa na kina George Critcos na wenzake, wale watu ambao walikuwa pale, walikuwa settled pale ili waachie nafasi upande wa juu wa ziwani makonge ya pandwe, wakafukuzwa wakapelekwa sehemu ya nani, sehemu nyingine ambapo hata haijulikani kwamba wali settle wapi. Hao watu walikuwa displaced kabisa, mpaka sasa hivi ukiuliza uweze kujua kwamba walishiria wapi. Katika mimi binafsi, mwaka wa 2014 nilikaa na basi Critcos mwenyewe pamoja na wazee wa pale Taveta, tukimwambia kwamba iwapo hii ardhi ilikuwa idle, tukamwambia kwamba kama hii ardhi huna haja nayo, tunaomba tuweke mkataba, tuende tukaombe loan AFC tununue hii ardhi kwa ajili ya community use. Basi Critcos alikubali, na mimi niliandika barua nikiwa secretary, nikapeleka land, nikapeleka na barua, akasema niandike barua kwake na kwa mama mwingine, na nikafanya hivyo, tukaandika barua na mimi sikuko, na hiyo barua ipo ambayo tulikuwa tunalekwa kwa sababu ni ancestral land yetu, tunataka ile shamba kwa vyovyote vile irudi ikae kwetu. Niko tayari kuinunua. Yes, niko tayari kuinunua ancestral land yetu. Yes. Sasa that was the only option ambayo tulikuwa tunaona. Hakuna la kufanya hapo. Sasa hapo mmeishiwa maarifa. Kwa sababu ile wanasema legally it is sampled land. Sasa baada ya kufight, manake una fight land kwa serikali, wanakupatia, tumekuwa na settlement schemes kama mbili tatu hivi ambazo hazikufaidi watu. Inachukuliwa tena wanakuta watu ambao wako ndani ya serikali ndio wanapewa land. Wale ambao ni masquatter, ambao ni indigenous people, they are not getting the land. So ikawa kwamba ni desperation, tukawa desperate kufikiria kwamba how do we get this land out of this person. Ukienda katika ofisi za serikali wanasema hii ni shamba ni private, na ni shamba ambayo imekuwa owned na private na nini owners, so you have to buy it. Is it on leasehold? It was on leasehold. Sasa kile ambacho kimetushangaza, wakati shamba ilipokuwa lease imeisha, tulikuwa tunategemea kwamba kutakuwa na public participation, tuulize kwamba je, nyinyi mnaridhika kwamba hii shamba ni ya na nini, lease iongezwe ama namna gani? Lakini haya mambo yalifanywa kimya kimya, lizi tunasikia imeongezwa na watu wengine, the land has changed hands. Mtu mwingine amenunua shamba, sisi bado tuko pale tunasubiri. Kama tunavyozungumza sasa, watu wa Mata wamekuwa caged. Kale ka village ni kama sasa tuko hata uwezi kufuga kuku pale kwetu. Kwa sababu shamba imepigwa fence, imekuwa kwamba sisi hatuwezi hata kina mama hawezi kuna kuokota kuni, wala hakuna mtu anaweza hata kufuga mbuzi, ng'ombe ama hata kuku, kwa sababu shamba ni ya mwenyewe na wote wasa wamepiga nini, wamepiga fence. Kama wakazi wa Taveta tunaona kwamba kusudi haki ipatikane, vitu vitatu tunaomba kwamba vifanyike. Cha kwanza tunaomba kwamba kama ikiwezekana, hatutaki resettlement, tunataka restitution.
Kwa sababu gani? Kwa sababu pale ni ancestral land ambayo inastahili watu waweze kufanya activities zao kama walivyokuwa wanafanya zamani. Maana ukiangalia hata saa hii ile chanki kubwa ile shamba haitumiki. Ni kama watu wanafanya speculation ili baadaye wanachukua malon na kadhalika. Mara nyingi hizi shamba hazilimi. Inatumika katika kutrade, kununua kuchukua mikopo na kufanya mambo yao mengine. So tunataka kama ikiwezekana tupate restitution. Watu warudishwe pale mahali walipokuwa kwa sababu kuna vitu vinavyoitwa na nini intellectual properties ambazo kuna madawa pale ndani, kuna nini, kuna environmental issues. Tafuta tunapoongea sasa hakuna hata msitu ambao unaweza kujivunia kwamba kuna msitu. Chochote ambacho kinachoweza hakuna conservation yoyote. Wote hata zote sasa zinamalizika. Kila kitu in fact kama kuna mahali ambapo kuna danger ya environment degradation na kuharibiwa mazingira kabisa ni Taveta. Kwa hivyo tunasema kwamba Taveta lazima patengwe ardhi ambayo itakuwa inaonekana kwa ajili ya sasa kulinda mazingira kwa ajili ya sasa kama katiba inavyosema sasa na vizazi vijavyo. Kwa sababu hatuwezi kuwa kila wakati tunaachia ardhi iwe tu inatumika kiholela na iwe inavamiwa. Manake katika kule kuchukua big chunks of land ambazo hazirudishwi kwa wananchi, watu wanapata nafasi ya kuvamia yale mashamba alafu wanaharibu mazingira. Kisha haribu yale mazingira inakuwa kwamba hakuna jinsi tunaweza kuhifadhi mazingira kwa ajili ya vizazi vijavyo. Mimi nataka nikome hapo nikisema kwamba tuna documents ambazo zitajieleza zenyewe. Hata hizo title deeds tuna namba zake zote na ikiwa inatakikana tunaweza hata kupata hizo copies za title deeds. Nina documents nyingi sana ambazo ziko katika faili yangu. Nimetoka safari singeweza kufanya kazi yangu inavyostahili, lakini tutazikufanya zote na wenzangu tuzilete wakati tunafanya nini final submission ili tuweze kusaidika. There was a similar pattern, both within Mwatate, Boi, and Taveta. In those pre-colonial and post-colonial years, early post-colonial years, most of the land was parceled out, especially the pre-colonial debt, as a reward to former soldiers who fought maybe within the First World War. And I think mostly in the First World War. So World War One, yeah. So Nakuta Taveta, basically what we're going to gain, just like the partition of Africa, and the similar thing to also Mwatate and the Boi, yeah. So hapo tumeona kitu ambacho ni similar. Tumeelewa zaidi hapo, eh? Na nafikiri, yeah. Na nafikiri, in the course of tomorrow, when you are looking at even issues of maps. Nafikiri wengine nimebeba maps, eh? Si ndio? Wale ambao walifaulu in the issue of maps, nafikiri tutasaidiana na hawa maafisa wetu ambao tunao hapa tuone how best we can lay claims which will ensure kwamba jamii imepata haki yao. Wao wamedai restitution. Tumesikia restitution, eh? Even Odari mentioned it. It can be one of the ways in which you can lay claim. Sawa sawa, eh? So now we go to Kilifi. Kwanza acheni nimshukuru kwa wakati huu ambao mimi pia nimepata nafasi kuwakilisha jamii ya Kilifi. Mimi niko na malalamiko ambayo yalianza tangu mwaka wa 1988. Ambapo katika Kilifi County kuna jamii mbili ambayo inaishi huko, indigenous community. Ya kwanza ikiwa ni Wata community, pili ikiwa ni Mijikenda wa Giriama. Hao ndio jamii asili ya Kilifi. Miaka 1988 tulikuwa tunaishi sehemu inaitwa Savo East,
jamii ya Wata ilikuwa inaishi Tsavo East. By that time kulikuwa na wazungu, ilikuwa ni serikali ya ukoloni, na wale wazungu walipotaka kutengeneza Galana Game and Ranch ilikuwa ni mwaka wa 1920, ndio mwaka walianzisha scheme inaitwa Galana Game and Ranch. Kabla ya hapo walikuta jamii zote walikuwa wanaishi hapo, Wata community tulikuwa tunaishi hapo. Tukafurushwa hapo, tukapelekwa sehemu inaitwa Jilore. Wazee wetu walikaa hapo, jamii likaa hapo. 1910 tukaja tukafurushwa tena pale. Hapo ndio sasa tukagawanyana. Jamii hizo nyingine walikuja sehemu ya Kwale, wengine wakajigawanya wakakuja hapa Maungu, wengine wakaenda sehemu inaitwa Bombi, wengine kaenda sehemu 1910 wakawa wamefika Ado. Hmm. 1980 tulikuwa sehemu inaitwa Mombasa. Mombasa kikwetu ni yule mtu ambaye amedhulumiwa na amepoteza watu wake, amefelewa, then watu wamemfuata pale alipo ili kumfariji. Ndio neno likaitwa Mombasa kikwetu. Yaani kumfariji yule mtu, ile hali ya huzuni imtoke, arudi kwa hali ya kawaida na azoee ile hali alipo. 1910 ndio tulikaa Ado tukiwa na jamii ya Kigiriama. Tumekaa Ado huku mzungu akitengeneza Galana Game and Ranch. By that time sisi tulikuwa wawindaji, the hunters and gatherers. Lakini mzungu alipoona ya kuwa hawa watu wakiua ndovu kwa sababu inaruhusiwa, hawatuletei pembe, wanapeleka kwa Warabu, wakatengeneza, wakaweka mpango wa kufungia jamii yetu, na ikabidi jamii yetu ikafungiwa uwindaji. Wakatengeneza mkutano, mpaka leo hiyo hoteli iko inaitwa White Hunters Lodge, ukipita hapa Makindu hapo mbele. Hapo ndio mahali kulifungiwa mambo ya wawindaji ya watu weusi. Na wawindaji watu weusi waliokuwa wanajulikana kabisa ni Wawata na Wakamba. Lakini Wawata hawakuwa wanatambulika kwa sababu walikuwa wakifukuzwa wanaenda. Walikuwa hawataki kuona mzungu. Wakaenda mahali panaitwa Watamu, mpaka leo ni Watamu. Sehemu nyingine ni Jilore. Walipokaa pale tena wakaja wakaambiwa hapo waondoke, na waliondoka kwa sababu waliuliza, hawa watu wanaokuja kweli ni Wawata? Kwa sababu rangi yao ni tofauti, appearance yao ni tofauti. Paka wakasema huyu sio Mwata. Mpaka leo pale panaitwa Watamu. Tukaondoka pale 1910 ndio tuko Marafa Ado. Shida yetu ambayo imetuleta leo pia tunaambiwa mahali tulipo sio kwetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu White Hunters Lodge wakati ilitengeneza ndio sisi tufungiwe kila kitu, watu wetu wale wawindaji wengine wakaandikwa kazi. Na ukawa na askari ambaye anajua hata miguu ya muwindaji kama ni mtoto wa nani. Huyo ambaye alikuwa anadili na hapo alikuwa anaitwa Magaidi.
magaidi akawa akikuja kuona ndovu, anaangalia yule ndovu amelala kwenda wapi, kutokea wapi. Kwa hivyo ataanza na mguu hapa, baadaye anakuja kwa mji akitandika watoto na kuwauliza mmekula chakula gani. Akisema ni nyama, anabeba huyo. Baba yangu mimi, magaidi alikuja paka nyumbani, akimwambia kuwa yule ndovu umemuua Voi Haliki, kwa hivyo itabidi yule mtoto wako tuende naye. Historia hiyo ilienda namna hiyo mpaka sisi tukaacha uwindaji, tukaanza kulima. Tulipoanza kulima tayari tukashikana na mambo ya mashifta. Tulisumbuka na mashifta sana. Mashifta walitusumbua mpaka ikafikia mahali tukaamua kumaliza shida. Tulishirikiana na serikali, hadi leo mashifta walienda. Na hiyo sehemu tukaone ni yetu sisi na jamii ya Kigiria. Na ni kutoka Adu, Bombi, Adu Kamale, Bungale, Wakala, hizo sehemu ni zetu kiasilia. Baada ya serikali nchi kupata uhuru 1963, sisi tayari tulikuwa tunaishi hapo. Tuliishi hapo bila shida. Shida ilikuwa ni Wasomali ambao ni hao mashufta. Tulipomaliza hayo, sisi tukawa tunakaa kwa amani. Lakini ile ardhi ile tukawa hatujapimiwa, hatujapata hati miliki. Kwa hivyo tunaishi kiasilia. Tunajua ukitoka hapa ukifika sehemu fulani ni jamii ya Kigiriama. Na jamii ya Kigiriama nayo inajua sehemu fulani mpaka fulani ni kwa familia fulani. Huko tunaishi hivi. Na mipaka yetu ilikuwa ni mito na miti mikubwa mpaka leo hivi. Lakini hayo yote wakati sasa ndio mambo yameamuka ya kuwa Mwafrika apate haki yake. Kwanza sisi hatujapata haki yetu. Kwanza sisi kama jamii ya Wata, kodi tumepata juzi. Juzi hii serikali ya uhuru. Tulikuwa tujulikani, sisi tulikuwa ni the others katika hiyo grupu ya jamii. Haki na kiukweli ilikuwa inafaa sisi pia tutambulike ya kuwa kweli tuliishi na tunafaa kupata hizo sehemu. Ama kupewa option fulani ambayo inatufeva sisi ambao tuliishi huku na tukalinda hizo sehemu. Cha kushangaza, 2007 serikali ilisema sehemu hizo watu wapimiwe mashamba. Na kwa miaka mitatu declarations zilifanywa, tukaanza section 1 ambayo ilikuwa ni Baricho Dakacha adjudication, zikapimwa tukamaliza. Kukawa na nyingine inaitwa Adu Kamale, ikatengenezwa, ikawa zinaendelea kupimwa. Adu Kamale ikaja Wakala Dakacha adjudication, ambayo hiyo ni ya tatu. Ikaja Adu yenyewe ya nne. Tukawa kuna adjudication tatu ambazo zinafaa kuendelea, wananchi wapate hati miliki na waone hizo sehemu kama zao. Cha kushangaza, sisi tunaendelea tukisema ya kuwa kule ni kwetu na kunogojea makaratasi. Tulishangaa kuona kwanza ndege ambazo kwa nyuma kuna mkia mwekundu, inatoka Kulalo inapita inaenda hapa. Ndege yenyewe, ndege machine chopa inatoka hapa
hapa kwa ofisi ya ADC Galana Kulalo inaenda paka Adu na ilichukua kama miezi mitatu. Sisi hatuna ujualo. Baada ya wiki tatu, baada ya miezi mitatu, wiki tatu ingine, tukaanza kuona magari ya serikali yameandikwa physical planning, Ministry of Land and Physical Planning. Hizi gari zinatafuta nini? Zikajazana pale Malindi. Zingine zikawa zinaenda Adu, zingine zinaenda Bombi, zingine zinakuja Dakacha, zinakuja Wakala, Dakacha. Yalitushangaza. Baada ya wiki ingine, tukafanya kuona makaratasi ya notice yamebandikwa kwa ofisi ya chief. Hapo ndio tulishtuka. Na tukasimama sasa tukaulizana, ni nini kinaendelea? Tukakimbilia kwa ofisi ya lands ambayo ni adjudication office iko pale Malindi. Tukauliza, haya mambo yanafanyika huku, hii serikali inafanya nini? Hao watu wa serikali wanaokuja huko wanafanya nini? Tukaambiwa ya kuwa zile sehemu ambazo mko ni ADC. Ni ADC namna gani? Ni ADC kwa sababu watu wa ADC wanasema coordinates zao zilitoka huko, kwa sababu hizi block ni mbili. Galana Kulalo ni block mbili. Kuna block 1 ambayo ni B1 na B2. B1 wako na title. B2 hawako na title kwa sababu baada ya mzungu kutengeneza hiyo boundary yake, wazee walikataa. Walipokataa, walipandishwa ndege wazee watano. Na hao wazee watano ilibidi wakafika kwa hiyo sehemu, mpaka leo kuna biko ya mipaka ya kati ya Galana, Game and Ranching na community. Wazee waliopandishwa ndege na yule mzungu alikuwa anaitwa Geoffrey Poyce, Henry Henry na David Taylor. Hao ndo walikuwa wanachunga ng'ombe zao huko, wanafanya kazi zao huko. So huyu mzungu ilibidi akachukua wale wazee, kwa sababu kuna matingatinga yamechomwa mpaka leo. Kuna sehemu pale wazee walikataa iwe mpaka, panaitwa Kajongoni, wakapelekwa kwa ile mpaka wazee wamekubaliana, ambao ni Kisiki, Kore, Dimabul. Na mzungu akaenda akakubali hapo kuwa kweli huu mpaka huu unaweza kutenganisha kwenu, ng'ombe zenu zisingie huku zikaniharibia, kwa sababu zangu mimi naweka dawa, lakini zenu haziweki dawa, kwa hivyo zisiniletee ugonjwa. Wakakubaliana hapo. Sasa juzi hao waliteremshwa wakapita hapo mpaka wakakuja nyumbani kwetu pia, wakakata mpaka kwa wakina gavana yote, wakatoa ma, wakasema hizi sehemu ni ABC. Sasa tukauliza, kama hiyo sehemu mnayosema ni ADC, hii sehemu mnasema ni ADC, sehemu mnayosema ni ADC na mmetoa hii map, wakati declaration mnafanya, ambao watu wa lands ni watu wa serikali, mnafanya hizi declaration mkisema tupiliwe hizi sehemu, mlikuwa mnatupimia wapi? Na sisi kama huku kote ni kweli kwetu ni wapi? Ikafikia kuwa ni kama vita baridi. Na imekuwa vita kali sasa, kwa sababu tumeamua, kwa sababu tumejua tukizubaa title zetu zitakuwa title match na hatutapata title. Kwa hivyo ikabidi sasa tukaenda kwa hizi maofisi, tukatengeneza partition ya kutaja zile boundary ambazo wazee walienda kutuonyesha. Na wazee bado wako, ambao wengine walifanya kazi na ADC, wengine walifanya kazi na huyo mzungu ambaye alikuwa anafanya Game and Ranching. Wako ambao walitengeneza ile barabara ya Beacon ambayo ni mpaka ya community na mzungu, akatengeneza paka mahali tunapakana, na ikawekwa beacon kubwa, tuko nayo beacons ambazo ziliwekwa katika hizo sehemu. Ikafikia mahali tukapelekwa na tukaonyeshwa, wazee wakasema vile sisi tunajua mpaka wa Galana, Game and Ranching na community ni kuanza hapa Kisiki, Kore,
Didi Mabul. Ukifika Didi Mabul, hapa ndio mpaka wa watu wa Tana River na sisi wa Kilifi. Upande huu ndio sehemu ambayo Galana Game and Ranch walikuwa wanamiliki. Na watu wa ADC waliinherit kutoka kwa Galana Game and Ranch. Tukarudi sasa, tukachukua viongozi wetu. Tukafanya mkutano kwa governor. Tukamueleza governor, kwa sababu uliona ni kama governor haelewi, alikuwa anaona ni mchezo. Nikosa kawaida watu wa serikali ambao ni maafisa wa serikali. Na alipokuja kuuliza ikawa ni kweli. Sasa tukauliza, ni serikali ipi hii ambayo ilituwezesha tukapimiwa hii sehemu? Na ni serikali ipi, kwa sababu ADC ni government parastatal, ni ipi tena inasema huku ni kwao? Na wakati walikuja kutoa hizi map uko nazo, walihusisha nani? Mzee kijiji anajua, ajui. Chief anajua, community anajua, ajui. Viongozi wanajua, ajui. Ni nani alihusishwa ndio wakati wakatoa hii mapu sasa ni kwao? Ikabainika ya kuwa hao masavea walitoka huko juu na walikuja na watu wa ADC, wakaja wakamchukua savea wetu mkubwa wa Kilifi anaitwa Zoro, wakamwambia twende tukaonyeshe mpaka wa ADC na community. Sasa ndio sisi tunashutukia mabarua yameandikwa katika mawizara kusimamisha hizo adjudications upimaji. Na barua iliandikiwa DC wetu wa sehemu hiyo, akaandikiwa barua nyingine ilienda, iliandikiwa Karonei ambaye ni waziri wa lands, na watu wengi kabisa, ili hizo sehemu ambazo sasa adjudications zinaendelea zisimame na tusiweze kufanya lolote mpaka hao wajue hiyo sehemu ni yao ama sio yao. Ambapo sisi tunalima pale kiasili na si kutoka jadi, tunafanya kazi pale. Mimi ni mkulima mkubwa sana wa mananasi, niko na karibu 40 hectares ya mananasi. Leo naambiwa hiyo sehemu ambayo mimi nalima ni ADC, mpaka magari yanatoka ya ADC yanazunguka huko, hao wakiwa na polisi. Sisi hatuna askari, hawawezi kuwasimamisha na hawasimami kutuambia ni nini wanachunguza katika hiyo ardhi yetu. So ndio jambo ambalo limetushangaza, ikabidi tukaandikia barua the PC, the regional commissioner wa Mombasa, ambaye ndiye amechukua hiyo sehemu yote Alungata, tukamwambia tunataka ujue hii ardhi yetu tunapokonywaje sisi. Na tukapata majibu ya kuwa waziri atakuja. Waziri alikuja kweli, akaenda Tana River, akakuja Kilifi, akapewa malalamishi na akaondoka, akasema ataiweka kwa cabinet. Wakiwa wanaiweka kwa cabinet, sisi kitu tunataka ni haki yetu, na unaona haki yetu inaenda kupotea, kwa sababu hatujui yule mtu kuna deal naye ni nani. Kwa sababu wakati wakuja kupima hakuhusisha, wakati wa kufanya hizi kuweka notice kwa machifu ndio sisi tunashtuka. Sasa hatujui huyu ADC anatumika, kwa sababu ni mtu ambaye tuna share boundaries ama ni nani. So shida yetu kubwa sisi kama watu wa Kilifi ni ardhi yetu ambayo tulitetea hata wakati fulani ambao Jet Rover Biofoe ilikuwa inataka kuchukua hiyo sehemu. Sisi kama jamii tukasimama na tukailegeshewa wenyewe. Leo tumeenda kupimiwa na hata namba zingine zimetoka, alafu tunaambiwa sio kwetu. Ni jambo la kuhuzunisha sana. Kwa hivyo tumefikia mahali sisi kama jamii ya Kilifi tunatafuta haki, na tunashukuru kwa sababu umetuleta pamoja, kila mtu atoe hoja zake na shida zake. Sisi shida yetu ni kuhakikisha zile sehemu zetu ambazo tulizikaa toka jadi tusipate wenyewe. Kwa hivyo mimi sina mengi kwa hayo mengi ama machache ninaongea. Mungu amsaidie. Basi kwetu ni wapi? Ndio. Okay. So nafikiri kwa ndugu zetu wa National Commission, nafikiri ni mambo ambayo ashaisikia na anasikia tena, na sahihi ni kwamba tumeshtukia kwamba deadline nayo ni kesho kutu. So we need to prepare ourselves. Nashukuru sana.
kwa huo farm. Nafikiri tumejengeka sote, si ndio? Yeah. Yeah. So nitakaribisha mnenaji wa pili from Kilifi County. Kuona marafiki wa zamani kama bwana Hadhani yuko hapa na hao wote nimetembea huko. Kwa hivyo tutashirikiana. Niko katika kitengo hiki cha historical land justice na pia mambo ya community land. Mimi ni mmoja wa wale ambao wanashughulika na hiyo sehemu. Hamjambo. Musikuwe kwenye mkusanyiko ambao utawawezesha fanya nini kufanya mambo yenu na pia kuelimishana na kukuzana. Mimi na kalamu msifikirie tu nini. Tulikuwa tunasikiza injustice paka kalamu ikafutika. Asante. Nashukuru sana wenzetu wa Tana River. I think they were really organized. Weren't they? Very organized. All whatever they have presented here. And from the first speaker to the last, I think we've been able to grasp all the grievances which they have. One thing which comes to mind is maybe just a rhetorical question. Is it by design that no title deeds are issued in Tana River so as to facilitate land grabbing by the same government which is supposed to ensure our work on a pattern? It's almost by design. Yeah. I come back to Siwape, Ilitu. Yeah. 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 From the narration which you had, Nafikiri Wanodari and Co. What the second speaker said, your basket is full in terms of the dues. Yeah. Now, there's one thing which even the CEC lands in Magabiro and Sem. He, at the 1 inch, is not running anywhere. You know, so the company is really all these differences were taken into account. The last speaker has pointed out perennial clashes, quote unquote, on land. The key kwa hizo clashes mostly the serikali yenyewe. So the people clash nini. That is the line. Wakufanya mapi, walitoka Gura, wakaja paka sehemu za Chambia, walo mgini, wakafuka about 1 kilometers away. Yo former councillor, kesu nyange, kwa chia na katoso, wakule, kati mapia pana, hawa mifika, usivuke, usivuke, usha kuja mwoto na mwoto. Wende hapa, yoneka tuko msikite, hapa. Pasa hiyo area, yukawa tunatua hapo, yyo, gula, kuruwa kaishu. Pasa hiyo shida, yukawa mkama mboko, yukawa mfika 1997, Kwa initiative ya kuweka 1995 kwa face kutia dovu asubuhi. Huo mradi ulifanya mradi wa conservation ya wananchi wa pande wa Shabia location and then to the location. Walipofika pale sasa ndio walipokataa hiyo face ndio ndio hapo sasa. Wakaanza kulima mashamba yao.
Walipoza kulima, wakati ya kashikwa, alimtrespass. That was 1998. Atuwa kwa Voipo Jimmy, mbele ya Masi na Yanko, nito Zuku Zuki, kwa kushanina nne. Kwa kutuwa kwa kutuwa. Ando kastuwe mashitaka pale, kwa alimtrespass, wakataa. Kesi kaendelea, mara ya sote likukambio na, tenda likukambio na judge, na basi kwamba hapesi funga watu, kwa sababu ya trespass bila kujua ownership kitu kama kilicho pale ndani. Kwa hivyo the then survey report ni kwa hivyo itakuwa. Kwa hivyo jamu ka survey report. Kwa hivyo kwa sababu survey report. We have the ruling, the book of the ruling. Alafu baada ya kidogo kwa kaja kafiriwa au na kama moka kama kawaida hapo naendelea. Hata ushangaa wakati mwacha kusikimi nazo sasa. The road wanakataa watu walia wasikimi shamba zao. Wanasema ni pao. Kafikiria na kweli sasa kwenda kwa kuna kweli hapa ni sio vizuri. Kama kuna hapo kwa sababu waliba wakalisha. Kama walishindwa kuweza hiyo report kutii. Hapo ilikuwa katu hata kama ni sababu kuna kitu na kile jinai paka kuzuri kuri kwa kwa sababu hiyo. Kwa sababu yema kuna watu na zile walikuwa kwa sababu ni kwa. Sasa ilikuwa sasa huo mbele wa dereva. Watu wakasiriwa, ilikuwa sasa bado wanyama ndio wamezidi sana. Nalipa chakula na hiyo. Nalipa chakula na hiyo. Sasa tulifanya assessment ya hasara. Kitu na kuna wengi. Tunga mwaza 20% ya time sasa kita ndo. Tunusa kwa machapu location na mpoko location. Kwa hiyo hasara, kwa hiyo hasara. Kwa hiyo hasara tuende, tuafiri njiri ya kwenye 10 sekunda mwaza na wali peke, akisi mpara tunafanya. Kwa hiyo kwa profesori ni tuzuru tu, kutuwa na kenda blesu kama mwiki nzezi kwa kaja, tulikuwa na parachute siyo, alikuwa kale, alikuwa mwakitawa kakuo, kwa mwakitawa, chifu wa mbuna alikuwa kale, na chifu wa mwakitawa alikuwa kale, makasa alikuwa kale, kwa kumbalina kabisa kwa uye felsi, ushika na karakata ya leni, isibuke, kati mbadogo mbashika pe watu. Na kukula dogu misikoisha, kuna kali nyumba kwa kwa mbuna kwa kia, kwa dogu ya wato na mshia. Sasa, tulipo, okay, tulipo, kwa sasa, sasa, kwa hiyo sote sasa, okay, tutakalia hapo sasa. Okay, kulingana kwa kukutana na wao. Face hizi. Okay. Kama kama kwa msema, naweka msema sababu kwenye maisha na mali. Tungojea hizo commission watu kwa ground, baadhi ya waangalie uhalali wa mizi yao na mtaka vile hivyo. Kulenda mpaka Nairobi before the face bio kama kwa ground. Kwa sababu kwa Nairobi hapa sasa kesi. Hapo kama ile position, that's good good. Kapota kambiwa na sefeza wapo kama jina Moi wameenda Mombasa akibaki kwa sababu yuko na shua katuli. Tamu hapo ndio ndio hapo hapo ndio kuma ndio kujulia. Sasa ulipo kuja endelea tamu na kambiwa na shua kama gani? Face gani? Sasa yule yule kwa face ngeta ndio ni obvious face. Yule ndio kwa jamii ni yomba face. Yes. Ni that community for project. Kaona. Na lokuja tunashangaa tulikuwa haichat kama mjeni. Kwa sababu sio ni kwa dole. Sasa sisi hatuna nguvu. Tukasema tutengeneze komiti kufanya mradi. Hapa pera za kwa komiti. Kwa sababu nguvu kuja kwa watu ndio vile kwa jamii ndio bianza. Tulianza sasa hizo wakati sasa tuni. Tukazunguka kuja kujua bila kule juu. Unaenda kuzunguka sasa unaenda kwa viboko sasa. Ukisema wao wao unaenda vibaya unaenda kuchoza. Hiyo serikali inafanya nini? Sisi ndioomba. Uliona lakini hapo ile ndio kaza tunataka kijiwe chetu kwa pana hapo kijiwe hapo kijiwe tunao kijiwe vya pana hii ndio mchezo kama kila mtu anakataa wachague mtakataa mradi wote ashamu nakataa mara wao anakataa kwa sababu anachukua kwa nguvu kwa sasa sasa ukaendelea wapendwa karibu bashikwa akiwa ndani kwa kama hayo kwa sasa hivi kwa sasa sisi ndio tunazidi kuolewa wakati wakati okay ndio hapo hapo ya kitu sasa. Na sikio kuambia kwamba huo mradi ulienda kinyume cha ripoti ya leo. Ikona leo walipuruzu walisema kusalia na 5 km. Lakini walikuwa nafanya tukio kwenye kwa ground. Sudu wafungia watu wetu ndani. Na ikona leo mapenzi kwa naye. Kwa hivyo KWS wenyewe ni walikuja hiyo hiyo sheria. Haya, alafu alisema kwa nini mpaka leo mapenzi kuambia nataka wakati waweka face aliye village kwa wetu lima ame baba mdogo mwingine na ma kuna wote ndio pale kuna mwenye kama mnamboa mali mshoe na kula basi bado kwa wetu kingine hatukusikiwa watu kwa sasa tunatumia kifu kifua kwa vita kama huo mradi hapo hapo kubiliki sisi sasa nasikitika lote walipoanza kufanya kama hayo washirikiana na wale
wanafanya rap hivyo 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 kwa mpaka saa hizi watu wao kwa kualia kwa kuhatarini ile time wanatakwambia oro watoke ni kama na kwa naona vile nimekuta japo kwenye hivi hivi kwa haraka mbona hapo tunasema na kama sababu tumefeli wakala kuamka ni wao na wajui wapi ndio next kwa sababu ile shida iko pale pale ndio aliyo ndio lodge wamkalia ngumu wale ndio wamkalia ngumu kwa sababu baba ukija kuondoka baada ya kupiga shoti lezi yao ilikuwa tofauti kati ya rugby kio na hapa special na makaselas ilikuwa imeisha wakajipa mahali wa kama ndio kitu kaja kuondoka kwa sababu ya kaburi sasa wakugundua sasa ndio wale revoke sasa vile walikuwa kaendea pale na wale revoke makasa ndio kwa hiyo sasa wasema ndio chama alikuwa kasa mara bado yuko pasa hizi hapo wanashika vile vile basi sasa ndio kwa pamoja na kuna wengine tu kwa hiyo ndio kwa kwa hiyo ligi hilo sasa ndio kwa hiyo ngumu na kama watu ndio hiyo na wale pia kwa hiyo sasa mpaka mtu kwa hiyo sasa kwa nani kwamba national commission hizi ichunguze legality of the leases. Sababu hakika mwalikuja kuona nani. Wakapewa copy ya mimi kwa wapi. Kwa sasa kwa hivyo mimi ni commission kwa na kimeni kwa hiyo kuna nini legality of the leases. Alipata mkali. Hakusika. Hakufikiri alingia kwa hiyo new lease pass. Na hiyo yenyewe pia wana 66 years. 66 years. Ndio background. Sasa kwa hiyo mimi kwa kile kwa 2 years. Bali nao pia wakirinyu haijulikani kwa nani na nini. Kwa hivyo wamefagia ngumi ile mbaya. Na tumposikia kwamba leo kwamba kuna ndani ya kamisha wao wanakuja ama wako in place kama hata na kusaidia. Sasa na kuna nini? Kuna ndani ya kamisha sauti ya mjomo. Tutaambia tu kwa pia tuna pesa. Hata sasa hizi ikiwa ni shida za kwa sababu kwa sababu ya kwa sababu kutia kwa sababu kwa timu pesa. Kwa hivyo nao my convention kama na convention kama tuzuze process walipitia kwa checklist hizo za sawa na tunaona walitumia njia fiki watu waleni watu waloji kija upande wa mkuki mkuki walipewa list from 1975 tukirachie na ni referia for failures kwa 2020 mara kuspaya kwa maana bila wananchi huko kesho kwa object na pia kwa top na ongea kwa sababu ndio kwa sababu kwa mwingine hiyo mkuki ni about 6,000 acres kwa la chuo sasa kwa kama huo tulipo object kwaona kwamba viongozi pia wengine watu wengine wana kama wanaingania kuichukua kwa sababu ya kitu kilikuwa karibu tatu viongozi wetu wengine wako na hapo ndani na wengine wako na tulizia tunaambiwa rasmi nataka pesa sababu kiingia wengine na mimi hapa na pesa hata viongozi waingie kwanza shughuli pale kufanya nini bila kwa kweli rest rest ile tapo kwa sababu ilikuwa ndio hiyo viongozi waingie kwanza shughuli kwa ndani hiyo hai mmoja kasema mvile nisemeka okay alafu sio kama kwa nani pesa ni ndio kwa nini kwa nani kwa hakuna kisa kisa kidogo sisi wenyewe tunajua kwa kwa sababu ya hata sema kwa kweli kwenda kaenda na kisha mosho mama hii ardhi na sasa hivi kukila kwa nani kwa sababu ya kwa mimi kwa development kwa position na hiyo hapo okay kwa hapa sasa na sasa board hapo vizuri communication kwa account itself itafanyika na sio ngeni kwa leo pale kaenda na kwa mission kwa hiyo hiyo barua sio mlipata mpaka kibarua kwa kopi tumeshona hiyo ile barua kwa baba mtoke na irudi kwa kwa kaunti tena kwa kaunti tena vile kwa sababu ya maendeleo ama bizi ya wananchi hiyo bado tuko na bora lakini paka sasa hizi hatu status ya mkuu iko na gani imeenda na magonyenye imeenda kamilia mpungusi leo la ya familia mpungusi wanajua kwa nao ama hii bado iko hai bado juu kwa tunaomba pia mchunguze kama imeenda mchunguze process ambayo alipitia kwa hiyo hizo ya mpunga nchuguze pia kama hizi kwa kati zingiro nikimalizia kwa mambo yameingia hapa mengi kwa ya mambo nafikiri ni wato kwa population kusia na national sample east and most special park east are zili ok alukia nifaya na wasungu so sisi kisema wazetu ardi kubwa kwa kwa national park kwa na hapa ikiwezekana hizo national park ilu yukiwe mizavu kwa taita kwa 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 kw
Nampongeza sana. Huyu msemaji anazungumza kwa niaba ya watu wa mkuu. Kwa hivyo yawakamu wa alie. Na nasema ni sehemu ambayo mimi nilikuwa na enda huko kama zile. Kwa haya mapambano, kila siku unajua mapambano ya watu pale. Na tu wameenda kotini, hata sisi nimejaribu kusaidiana kwa hiyo swala la kotini kwa hiyo hapo na kati ya mpaka wao na Sarova sasa. Ilikuwa hicho ni hoteli. Nikasema hata mimi najua hii yake live. Kwa sababu hata najua ile mzee Mlamba. Sikusema zamani ile ndaye na hata nafikiri ndugu Mwasi alikuwa naye huko na kina Kalisto mzee mshahara kali. Wakati wa kuleta mambo ya Bandi Party 1992 hiyo ile hapo. Na sasa nimesha kosero na mpango ulizungana hicho. Wamekuwa tuongeza mpaka kwa watu. Lakini ile la msingi sana la ruhusu ni kwamba sisi kama county government tuko na mapambano makubwa. Hatuna uhusiano mzuri na KWS. Hatuna mahusiano mazuri kama county government na wizara ya utalii na wanyamapori. Kwa sababu ni dhuluma na ndio dhuluma watu wataita Taveta. Hata mwenzangu hapo kidogo ambaye kiposo si kweli kwamba watu walio waliitisha nini ili wa fence ifanye ndani ya ardhi yao. Wakili walioitisha walitisha waya ili kuzuia wanyama wasiingie nini kwa mashamba yao. Lakini waya kati ya ardhi yao ya jamii na national park. Sasa KWS wamekuwa wakitumia hiyo fursa kuiba ardhi kusogeza mpaka. Kila pahali wanaenda kuweka ardhi katika mipaka ya ardhi za jamii. Na sisi county government tumekuwa tukikataa hata kidogo. Hata wananchi wenyewe wa alias wanakataa. Hata pale tumejenga ICD wamekuwa wakaweka waya hapo. Sisi tumesema hapana, waya ambayo tunataka tumeenda kotini. Gavana mwenyewe ameenda kotini. Pia tuko katika the government relations technical committee. Tuko naye hapo hiyo kesi tunaipeleka hapo tunaendelea kusimama naye hapo. Kwamba mipaka tunaitaka lakini kazi ya wananchi na nini? Na national park sio ndio ardhi za jamii. Tatizo sasa imekuwa hata juu. Ndovu zinaingia watu wanakuwa karibu kuvuna kabisa. Lakini wakawashindia ndovu. Na wakasema maksudi ati mmekataa nini? Ni sio kama blackmail. Wale wanyama wanakufuru pande ya nini? Ya wananchi. Hilo waendelee kunyakua nini? Ardhi za jamii. Kwa hivyo kuna dhuluma ambayo inafanywa na KWS kwa watu. Na ndio imefanya njaa katika Taita Taveta County. Sababu kubwa na umaskini na njaa ni KWS. Huwezi kupanda mimea dumu kama machungwa, kama miembe, kama mikorosho, ama yote ile hata mihogo. Yote inaharibiwa na wanyama pori. Ndio kwa maana watu wa Makueni County wameendelea kwa sababu hii. Kwa hivyo tunasema kile amechosema ni kweli. Lakini nataka nizungumzie kwa undani kabisa. Hata swala la mpaka vile lilifanyika, mimi ndiye nikaona Lula ndiko fisi. Sabe, akikimbia. Namuuliza mpaka huko wapi? Akakimbia hapo katoka. Hata swala nimezungumza na Mwasi. Watu kufadhiliwa kama hiyo notice wana mzozo na watu alia. Hapo ndio wanatoa hela. Tutakuwa na haki hapo. Sasa hiyo mambo ichukuliwe vile vile. Utu funding ya masuluhisho hapa kabisa hapa. Na pia government, maafisa wa ardhi wa kitaifa, ombi ni uzalendo. Wasizidishe mizozo. Wawe hapo lazima tutatazama kwa kitu mzozo kati ya watu. Na kutatua mzozo kati ya watu ni kwenda on the ground na kusimamia nini? Haki. Na kuingia kwa mashamba ya watu kwanza na watu. Sasa tatizo linakuwa wanakuwa tatizo badala ya kuwa sehemu ya suluhisho. Hiyo ndio shida ambayo tunayo. Kuna siku moja mwalimu alikuwa tunaitwa kwa mkutano wa tabia hapa ambao ulikuwa unahusu mambo ya hiyo fence. Na katika hiyo nikaongea jambo moja kuhusu hiyo fence. Kwa sababu fence si lazima ikae upande wa wananchi ndio iwe roho. Hiyo fence pia inaweza kukaa upande wa KWS. Si kweli kwa mpaka wa KWS pale imemalizia basi. Hiyo mpaka inaweza kwenda pale. Ndio inaweza kwenda vizuri. Na niliposema hivyo hiyo ndio mara ya mwisho
mwele wote ilito ba hizo mkawa za so na mimi naona serikali wakati hiyo kama njia kulazimisha wananchi na wapatie hali hali yao baba Ezra ninatoka eneo bunge la Boi wadi ya Kasirau na mimi kama nilivyotangulia kusema asubuhi kwamba mimi ni mwanaharakati kama wetu mheshimiwa Mwandaviro and I'm very happy for him to be here this time to hear the lamentation of the Kasirau community even though he has had them maybe several times lakini napenda kusema kwamba watu wa Kasirau ni watu ambao wamepitia changamoto kutoka serikali za ukoloni paka serikali ya sasa ya mheshimiwa Samboja bado tunapitia madhila na majanga ambayo mengine hata naibu kuyasema lakini tunashukuru Mungu kwa sababu anaendelea kutulimia neema kwa masuala ya ardhi watu wakasema walipata matatizo tangu mwaka 1914 wakati wa vita vya kwanza vya dunia wakati wa Uingereza na wa Germany walipokuwa wanapigana Mjerumani akiwa pande ile ya Tanzania Mwingereza akiwa huku kwetu Kenya basi Mwingereza alikuwa na kambi yake pale kwetu na kulikuwa ni karibu kupita through Lake Jipe kwenda Taveta tu Tanzania so na kwa kule kwa German so watu wa Waingereza walikuwa wameka kambi yao pale kwenye mlima wa Kasirau ili kwamba ni mahali pa juu unaozaona adui akija kutoka kwa nyika akija so they paid the positions kama walikuwa wengine hapa mwakitau wakiona kama kila walikuwa wanazuia ni reli kwa sababu ya kupisha mizigo yao that's why ndo walikuwa na sababu mjama naye alikuwa anang'ania kwamba ja bomu ile reli ama ipige reli ili mizigo isiende Mwingereza akufe na njaa so walipokuwa pale wa mababu zetu walipokuwa walikuwa na tabia kwenda nyikani kwenda kuvuna asali kuleta nyumbani kuwinda wanyama na kuleta asali so watu wawili siku moja wakiwa huko wakivuna asali wakakutwa na Wajerumani lakini kule kwetu zamani yetu ulikuwa unaona mzungu ni mzungu hata sasa ukiuliza olinga huyu ni mjamani ama ni mswizilandi na hika hawezijua so by mistake wale Wajerumani walipokuta wale wazee wakivuna asali wakaambia tunataka mwende mkoronishe wapi wale askari wenzetu weupe wazungu so kwa sababu walisema wenzetu wazungu so kumbino wale watu wakawapeleka alafu walikuwa very skilled hawakuwapeleka mpaka pale kwa ile kambi walipofika pale karibu ile kambi wakawatambia tunacheni wapi kambi iko lakini msipeleke ndani wakaonyesha so wetu wakaona mali kambi iko wakangojea usiku and they attacked the British so walipowaattack wakaandika note kwamba tumeonyeshwa hapa mahali na watu wengi so ile katasa kaangusha so kwa sababu wazee wetu walikuwa wajui kusoma it is a long history sitaki kusingependa kusema ikaokoto ikapelekewa mzungu ndio kuna mambo mengi yalitokea so watu wakakusanywa whole world watu wakakusanywa mahali pamoja wakateswa waseme nani alionyesha wale wazungu mahali walikuwa it was so harsh haikusemekana so ilibidi ikaamuliwa kwamba sasa wanapewa punishment ya kuhamishwa so you were moved or our grandparents were moved from Kasirau all the way they were treated with their children mpaka Maungu around 40 kilometers wakatembezwa pamoja na watoto kwenye pori wakapelekwa mpaka Maungu akaambiwa sasa mtangojea hapa mkiona treni imetokea juu mnaenda chini mkiona imetokea chini inaenda inaenda juu so wakangojea treni ikaja ikawa imetoka sehemu za juu wakapakiwa kwenye mabogi wakapelekwa mpaka Mombasa walipelekwa Mombasa sasa huku mali zao zimeachwa ng'ombe vyakula vyao na gara zimeshomwa za chakula kwa yani everything they moved out with nothing so wakapelekwa kwa Mombasa kwa Mombasa they say no one wakapakiliwa kwa meli sasa wakawa sasa the British ikawa imetoka wana wasiliana tu mali zao watu ama what should we do but initially neema ikafuka wakawa kwenye bahari wiki mzima wengine walikufia kwenye bahari wakaenda wakashukiwa Malindi walipopelekwa Malindi wale wanatoka Marafa kwa ndio watu wakasikwa waliletwa pale pale kuna limwaraba so they were used as a punishment walikuwa na limele raba pale alafu kenda pale kuna visima viwili kutoka kwenye ile mtu
kuna kisima kingine mpaka sasa kumiki kilio kwa sumu. Hicho ndio watu wakasiga walikuwa wanatumia. So many of them died there. Yes. As a bishop. So they say 2 years walipo baada ya miaka 2 wakalalamika wakaonekana wanakufa wakarudishwa huku sasa. So wakaji walipokuja viongozi wale walikuwa wataita machifu wakaulizwa ni nani atakubali au wataita. So machifu wote wakaitwa na DC zamani wengi wakakata lakini good enough chifu wa hapa Mwatate Mchavia alikuwa anaitwa somebody mwanangu akakubalia wakasiga wakaja lakini condition ikasemekana waweko mahali ambapo kuna wanyama so they were kept hapa ukienda hapo juu na mahali kuna wakasiga wao ili wapambane na nyati maana kwa sababu walikuwa na uzuri wa indaji they did good work wakaanana hata sisi hii sasa roho ndio alianza kufeka hata ukienda pale kwa sisi kwa damu utakuta kuna minazi pale na miembe ni wazee wakasiga walima pale ni mashamba yao. So wakati walipohamishwa the whole land of Kasigao which was from Maungu mpaka Makinan Road ikawa declared hunters zone. Ikawekwa blocks za wazungu kuenda kuinda wakati wa ukoloni. So within those 22 years wa mababu walizokaa nje ile sehemu ya Kasigao inatumiwa kwa kuinda na kufanya mambo ambayo yasiofaa. After the turn now when we came back after the rest of independence, the ranches, mahali kuna ranches nyingi Taita, ni Kasigao location. Tuko na more than 10 ranches. 12. There are 12. So, these ranches zote ziko pale, ni watu wakati zinapeanwa, hakuna hata kwenye kile kikao, we have documents. Kwenye kila kujuketu wakati ranches zipewe, hakuwa hata mtu mmoja wa Kasigao. Zikapeona without their consent. So tukasikia kuna ranch inaitwa Vale, inaitwa Kushumbu. Na wataitwa wanajua kuna crate cha wa Veruga, kuna crate cha wa Mbololo, kuna crate cha lakini hao watu wa Mbololo wako na ranch Kasigao. Watu wa Shigaru ambao ni wa Kushumbu wako na ranch Kasigao. So right now it has become a bomb it is exploding. I'm coming to the land issue now. This ranch has now become a thorn to the Kasigao communities, the youth now. Kumekuwa na vita. Manake since 2016 around 2016, the communities wrote a letter to the National Land Commission. Kuulizia kwamba these branches go uncommitted. Can you give them this? Give us this land. But before then, 2002, there was a work on form kikundi kinewa na ngala grazers. Waka wana kitetu kwamba kwa hizi land. Since then, watu wamekua kila land kwa hizi land has POE. Ukawa, so tulipokota nyamaza, tunafikia tumenyamaza. Na mtu mwingine juzi aliniambia kwamba ukitaka kuweza Mtaita create some contradictions. Yaani if I want to convince mheshimiwa confuse or convince mheshimiwa Ndabiro na create contradiction. Leo linga namwambia hivi, kesho natuma mtu mwingine anamwambia hivi. So Mr. Ndabiro as the waziri wa land atashindwa nitafanya uamuzi gani? So hiyo imekuwa ni scenario imekuwa created kwa Kasigao wamekuwa ni kulia lakini sasa watu wamejiam now they are fighting now. But the question here is, like right now, the scenario ya Ushumbu and the Kasigao community, right now, wanakua protect na government, kujenga camp, kwa sababu wana participants za carbon, na polisi wako pale, kwa sababu vijana wameenda wakivunja mali, kuna case start kotini. Ingine ya ng'ombe, waleta ng'ombe, zikaenda, zikatolewa kwa hiyo shamba, zikaja zikuwa kukopisa chief, ng'ombe zaidi ya karibu 100, zote zikapotea hivi. Zingine zikauzwa na maskari wa chief, zingine zikauzwa na community. So, wamepata wakilamenti mwambi zetu zimeenda na nani. So, wakaona njia nzuri ya kusuhu, wakasuhu vijana, pamoja na wazee. Cases kukunza hizo mwambi, but na wazasema sio mambo ya ari, but inaerate na ari. So, right now, nafikiri, juzi ya mwisho ambao sasa wamefanya, wameoma sasa wanalizi. Na hii shida kuwa imeletwa na kusabu wa hawa grazers from North Eastern. Wamekuja, wakalizi, his dormant ranches. And it's just few people, wakinawalinga na fulani, tunakutana sisi watu ambale, tunalizi msomali wetu. Tukienda ya Bura ranch the same, tunalizi msomali wetu. So, that's tukienda kuna ingine neto data ranch, ambao ukienda kwa mapu, ata haiko, watu wanalizi. So, ukienda Kambanga the same, there are several ranches there. Ambazo. So, people just are making money from nowhere. So, the youth have done that. And it's just a very sad scenario. Imejaribu kuketu mimi kama human rights activist kuwa jaribu kuoza vijana anasema hapana hatuwezi kubali hii ardhi yetu tunaitaka. So watu wamekuwa tunaona wanataka hizi mashamba. So kwa sasa tumeendelea kulia kilio chetu kwa
serikali utakuta hata kwa kule kwetu mine ndio iko mingi. Utakuta zile manyumba mingi unazoona pale Voi, wakina Porter's House, wakina nani zile nyumba kubwa kubwa unazoona pale Voi zimejengwa na madini ya kutoka pale Kasirao. But the communities are not benefiting. Wakina Mudhama Rockland International, they are mining in Kasirao. Wakina Beth Mungu, they are mining in Kasirao. But the communities are not getting. And it is fun, the first meeting wakati wa kuform information ya CDA ilianzwa Kasirao, but up now committee akasema CDA haijakuwa gazette. That's why you say county government imetuonea na national government imetuonea, kwa sababu tunapopiga kelele kwa mambo ya ardhi ni dhulma. Tuko na trust land pale, tuko na forest, but we are not benefiting. Just the not benefiting, kusema watu walanzo wamekuwa kijaribu, na fikiri rari is bear the witness kwamba wamejaribu ku wamekuja na approach tuka wakaanza na Maungu Bungusa settlement scheme phase 1. So they wanted the whole of Kasirao ward ika settlement scheme, lakini with God was all sama wakasema wazi kupali settlement scheme 2. So ika walipoanza phase 1 ikaisha sama ni Buguta, wakawa na njia ya kuja, wamejaribu kuja karibu almost 3 times wakifukuzwa na watu hawataki another settlement scheme. Wana nataka education. Yes. So education ilipo delay, sasa hizo wakileta education na kata nasema hawataka education, and they had the idea in last month. The county government kijana na idea kusema wanataka education. Watu wamesema wanataka education, wanataka mpaka tujue the fate of this uncommitted land. Hapo ndio watu wakasema wamesimama. So briefly, hayo ndio madila wakasema wana. We have almost 2 books ziko tayari for presentation. Tunangojea lini matokeo, mnataka vitu viletwe, wazee wametayarisha, vijana wametayarisha, tuko tayari kwenda pamoja na Umoro. Thank you very much Umoro for coming to the meeting. Mjalo wailisha kodi, ya zaidi ya watu nimekuwa kisi ugwana. Mimi ni mzee, niko na miaka karibu 78, kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Sasa, amesahau kwamba, sasa kwa kunisahaiisha. Mwaka wa 1915 tarehe 16 walipopelekwa Maungu, vile amesema walipopelekwa Fort Jesus ndio waliwekwa wakingojea meli kuje. Lengo la Mungereza alikuwa wamalize hiyo clan na wakasiga kwa mziki, na hiyo ndio ilikuwa lengo kuu. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kuna mzungu mmoja ambaye sio Mjerumani, sio Mungereza, alikuwa ni Bulgaria, mzee wake alikuwa hapa juu, ndio wakafanya mawasiliano na kule kwa King George. Akasema hawa watu msiwamalize, tafuteni njia ya kuwa retain ili kwa makesi iendelee, kwa sababu walishtakiwa koti ya kijeshi ambapo kwamba walifanya makosa ya kumpeleka adui kuvamiwa na adui kubwa, Mungereza kubwa na adui. Sasa wakati walikuwa wanangojea hiyo kesi, ndio sasa huyu mzungu au Mbulgaria akafanya, akamwambia, akasema hawa hawana makosa, mnatoka kupigana kwenu huko, alafu mnakuja kupigana kwa watu ambao hawajatofautisha naye mzungu wala amini tofauti ya baina ya mzungu na Yes. Sasa wakati hiyo mambo ilikuwa inaendelea, kuna vijana wazee wawili, mtu na ndugu yake na chief Mongojilo. Wakachimba kaburi pale Voi, wajichimbia kaburi. Wakawekwa ili waseme ni nini kwa watu wako ndio wamesababisha sisi wa Uingereza kupigwa na huyu adui. Wakachimba kaburi zao wenyewe, kulikuwa watu mtu na ndugu yake, mzee Madile na Mwakuche, alafu na mzee Chief Mongojilo. Ripoti yao ipo hapa na ni wazungu wenyewe waliandika hii. Baadaye walipowaua wale wazee, walipofinikwa, ikawa tarehe 14 mwezi wa Juni 1917, ndio sasa huyu hawa ile kesi ilipomalizika, alala kumalizwa baharini, ikawa sasa PC DC atoka kwa miaka hiyo. Anamwandikia DC mzungu Mombasa kwamba hawa watu, kwa sababu kesi imeonekana kwamba wasimwagwe baharini bila nikwishe, basi mwatafutie watu pahali waende. Sasa decision ilikuwa tupeleke Ukambani.
lakini wazee wakasirau wakishirikiana na ule babi wakasema no, afadhali tukufie hapa. Basi mwisho ilikuja decided yule mwenzangu ameongeza hapa kuna report ambayo huyo mzungu aliandika akamuliza commission, ndio akaita machifu wa taifa. Sasa kwa bahati nzuri huyu mwandangu vile wameandika hapa na ni wazungu wenyewe waliandika, wanasema huyu mzee alikuwa kumkristo ambaye tabia yake ilikuwa nzuri na huruma, lakini wale machifu wengine wambale akakataa, chamko wa Sagala akakataa, wa Mololo akakataa, wale watu bado wako Malindi wanazidi kufa. Sasa mwisho ndio huyu mzee akakubali mwaka wa 18-19 ndio sasa mwanangu wakawajengia mabana hapa soko ya zamani pale. Walipotolewa Malindi, wengine walikuja na mtu wa Tana River kwa mguu, maana walikuja faces in faces, hawakuja ati wote hivi. Mwisho ndio walipoteremshwa kwa gari pale, wakawekwa kale Kasarani, ilikuwa hakuna Kasarani pale pole. Ndio sasa mwanangu huku anajenga mabanda, ndio akatolewa pale akaja hapo sokoni. Sasa kwa vile wenzangu wamesema sisi ni kama wafu, asilia yetu sisi watu wakula nyama, sasa mkasigao na nyama mnamweka hapa, wakasema si mweka kurudi. Ndio sasa huyu leze huyu alikuja mapema, kuna mzungu alikuja na mananasi kando na huyo makombo. Sasa wakaona sasa afadhali tu, ndio huyo leze akasema sasa nyinyi tunawagawanya, wengine wakapelekwa Sende na wengine wakapelekwa hapa Dimbwini, sio kwenda Dimbwini, Mwanjani kutoka na Kitivo. Kitivo walikuja tu juu, lakini mwanzo walipelekwa kule Zembeli kule, hata kuna hiyo mnazi pamoja na miembe, miembe imekaa tu, lakini mnazi bado iko paka leo. Sasa wakati ilifanyika hivi, basi ndio 1936 1934 1935, ndio sasa DC sasa mzungu alipata kabo. Kuna mama vile, kuna mtu alisema mama tuwapatie madaraka. Kuna mtu alisema hivyo. Basi kina mama watatu na mzungu mpaka Voi. Wakaenda kumwomba mzungu, safari ya kwanza, safari ya pili, safari ya tatu, hii barua imekuja majibu. Ndio wakaambia sasa mnaenda, mnarudi kwenu. Mkisharudi kwenu, mambo mangapi mfanye? Saa hiyo sasa vile mwenzangu amesema, kwa kuongezea bloku za uwindaji zikafanyika. Tukaambiwa sasa kitu cha kufanya, usiende muue nyama wa nyama. La pili tujenge shule. La tatu kanisa. Sasa ndio unaona sisi wengine tunasikia kwa uchungu sana. Sisi hatuna maroya kwa miaka yote ili tumekaa miaka 22 hatuko katika ardhi yetu. Leo tunajaribu, tunaenda, tulianza 1984. Tukieza kuomba tunaona ikifika huko Nairobi sijui nini sijui nyonge sana. Kwa haya machache Mungu atubariki, kesho tutazidi kutoa mengi zaidi. Na wale walienda Tanga, hebu sema asante hapo Tanga. Tanga sio Tanga peke yake, mpaka Usambara mpaka pale kuna njaa. Kabla hata mzungu ajaja, kuna njaa iliyokuwa inaitwa njaa ya mrongo, ya kula ngozi ngozi ya wanyama. Alafu ukaja njaa ya viazi, ya kula viazi. Hakuna kabisa kwa mito ili chemchem kidogo. Alafu hiyo njaa ilipokuja, mzoto ansamee, mzee mmoja akatoka pale Kasigao, ana mbuzi yake, anaenda kutafuta makaji wapi? Mbale. Sasa hii ukienda mbale kijiji kingine cha ukoo wa Kasigao, huyo mzee alipoenda akakuta mama bwanake alienda na alikuwa haacha mtoto, ndio basi kuna historia mzee mwanangu kama wewe. Asante sana. Watazungumzia masuala ya maeneo ya Sasa listed na Singida na Majengo. Sawa sawa. And then tukitoka hapo tutaenda maeneo ya Bura. So nikisema Bura, kuna bwana mmoja anaitwa Babu anajitambua, atawasilisha hiyo. Tukitoka hapo Bura tutapata presentation ya kutoka kwa watu wa eneo la Chabia.
na nimesema Fort Xavier tutaangazia maeneo mawili. Maeneo yale ambayo yamekaliwa na ranches na kuna maeneo ambayo kuna there's a stock settlement scheme ama it's actually a settlement scheme which is ongoing. Alafu tukishatoka hapo tutaenda maeneo ya Taveta. So Taveta ambao tushawasiliana na wale ambao wametoka pale watachagua aidha sehemu moja ama mbili ambazo zimeoana na hii criteria ambayo tumetajiwa hapa. Stephen Mwatate ambao nimeona mmoja wao hapa, kuna maeneo ambayo yana I don't think we'll talk about Isangabishi because it's a recent. Yeah. So we'll just talk about Bura, this other area of the land area, and then we'll talk of the area occupied by Seso Celestial. I think I'm clear. Sawa. Alafu wenzetu wa Kilifi watafuta mfano huo huo. Kidogo. Wenzetu wa Kasigao. Yes, Kasigao. Maana mtu ndio kwana anataka tumie Kasigao. Kasigao pia they zero in on the same. Sawa. But this year mark this from 1895, which means hata yale mambo ya Kasigao kuhamishwa bado is part of historical injustice. Maana walipoenda wakarudi wakakuta ardhi ile ile. So haya ndio mambo tutafuta mkondo huo. Umeelewa hadi hapo eh? Tutajaribu tuangalie muda. Sawa. Kwa hiyo kitu ambacho tutajaribu kujichagua miongoni mwetu ni mtu ambaye ana huo ufahamu na mtiririko wa kutosha. Sawa. Ili pasiwe na muda mwingi ambao tutatumia hapa mbele. Umenipata vizuri eh? Tumeelewana? Amjambo tena. Alafu kutoka hapo sasa unakuja sasa kutoa maelezo ama kutoa narrative ya hiyo historical injustice. Kuanzia hiyo enzi za ukoloni ikiwa labda tu ambazo zimechukuliwa aidha na nyinyi wenyewe kama wanajamii ama vitengo vyote vingine kujaribu kuwa aidha highlight hiyo tatizo ya highlight ni nini kwa sababu kuangazia hiyo tatizo ama kama kuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa na vitengo vyote vile aidha ni taasisi za serikali ama za kilimwengu kujaribu pia kutatua hilo tatizo. Sawa. Ukishafanya hivyo basi mnaweza kutoa maelezo mengine yote mengineyo ambayo labda hatuja orodhesha. Hii tu nimetoa ni kama nashukuru sana kwa mkao wa leo kupitia ndugu zetu wa National Commission na wale ambao ndugu zetu wamehost kikao cha leo mwaliwodi. Nashukuru ndugu Thomas kwa kazi nzuri ambayo amefanya. Majina yangu ni Mjala Mwaluma ambaye ni mwenyekiti wa Kusima Mungu Wetu Association, mzaliwa wa Majengo Singila ambapo tuko na district kati yetu na Afrika sasa. Tukaongea tu kwa ufupi, lakini kwanza ningeomba ili tuweze kujua shida la shida. Ongeza sauti. Ongeza sauti. Sauti. Ili tuweze kujua shida la shida. Kama remove the mic. Kujua shida hasa ilitokana na nini. Mimi nikiwa kama mzaliwa wa Singida Majengo katika jamii yetu ya Mwatate mwaka wa 98. Ndipo hapo Taita Sisal Estate walinipeleka kotini kwa sababu ya kujenga ile nyumba yetu ya zamani ilikuwa inaangukia mama. Tukapiga matofali, tukasema mama hawezi kukaa kwa nyumba inaanguka, tumjengee ili na sisi tuweze kujistiri tukiendelea na maisha. Hapo akatupeleka kotini akasema ningeomba kwanza usimamishe kujenga, unajenga kwa shamba langu katika block number 8 Taita Sisal Estate within the number 3880 stock 5. Number 251 within 3880 stock 5 ambaye anasema sisi wenyeji wa Singila Majengo tulivamia shamba la Taita Sisal Estate. So haya akaomba kwamba kama kuna njia kuweza kuzungumza tuzungumuze. Nilipoenda kwake tukiwa mimi na mchungaji mmoja ambaye alituacha, anaitwa James,
na mwingine alikuwa anaitwa mzee Daudi Mwamlomba ambaye alikuwa mzee mtaa. Akasema kwamba ningekuomba mwaluma kwa vile wewe ni kijana mdogo na kwa kweli nimezaliwa hapa. Tuko na sehemu nyingine pande za Manganga kama tunaelekea Usawa. Tunaweka 400 huko ambazo katika zile heka 400 tulitaka kuwa transfer kutoka hapa Singila Majengo muende kwa hizo heka 400 ili tuwape title deed kwa kila family heka 200 na wapate. Mimi nikamwambia ya kwamba bwana Kiriazi uelewa ya kwamba sisi ni wenyeji wa hapa na ni wazaliwa hapa na pia tumezika babu zetu hapa na tumekaa mila na desturi ya Mtaita. Huwezi kuhamisha mtu kama utamhamisha na mfu wake. Kwa hivyo kama unatatua hapo tupeleke Manganga, tufukulie wafu wale ambao wako hapa, tuende na wao Manganga, basi tukuachie hapa. Na ukiona haiwezekani, basi hilo ni jambo halitawezekana kulingana na mila na desturi ya Mtaita. Akasema sasa tungefanya vipi? Tuwapimie kila kaburi tuweze kulitunza, ili nyinyi muende wafu wenu mwe mnakuja kuwaona, lakini nyinyi muondoke muende mkae pale. Kwa sababu lengo yake ilikuwa mlima wa Singila uko na madini. Kuja mpaka karibu na Majengo hapo kuko na madini. Kuna wakati walifanya uchunguzi wakapata pale kuko na madini na wakawa wameongea na viongozi fulani kwamba tutolewe hapo tuwe mali tutawekwa pamoja Singila ili watu wa Majengo wote tuwekwa hapo Singila kwa vipande vidogo vidogo tukingojea vile wataongea na serikali aidha tununue kipande kingine ama serikali inunue kutoka kwa Taita Sison kipande hicho cha mlima wa Singila Majengo ili tukose. Tabu ni moja. Mali shida iliyotokea ni kwamba wakati tulimwambia haiwezekani. Kwa kama ni kututoa hapa sisi ni Wataita, tunaelewa dhuluma hili lifanywa na ilifanywa na serikali ya mkoloni kwa sababu tunaelewa ardhi kubwa ya Taita Taveta especially Mwatate. Serikali ya mkoloni kupitia King George wa sita alipatia mzungu alikuwa anaitwa Sir Sydney Goldman ambaye alikuwa ni ex major ambaye alipigana vita vya kwanza vya dunia, akampatia kama zawadi mali pa kuinda wanyama wa pori na walifanya aerial survey wakatenga vipande wakaviweka kwa mile numbers including Mwatate town ilikuwa bado wana claim yao. Moda mbogo walikuwa na claim yao. Wende mto Mwagoti mpaka Sagala Makajini, hiyo Mgeno Reserve walikuwa na dai yao. Ukienda ngambo ile nyingine pia pande za Machabu walikuwa na dai yao. Uende Bura wanadai pia pale wako na sehemu kulingana na maela. So ile kitu ningependa kikao cha leo na kupitia National Commission ili muweze kutuelewa tabu yetu na Taita Sison liko wapi. Sisi hatujawahi kushtaki Taita Sison. Information ile ambayo ningetaka mjue, sisi hatujawahi kushtaki Taita Sison. Wao waliponishtaki ile kesi hawakuendelea nayo. Bado walinipeleka kotini nikahang pale. Baadaye ile kesi iliamuliwa na jaji alikuwa anaitwa Justice Argo for non-prosecution with cost. Hawajalipa mpaka leo. Wakarudi wakashtaki another 91 families including myself. Wakakonsolidate zile kesi ile iliamuliwa na hii nyingine mpya kwamba within Singila Majengo the 91 families and others kwamba tumevamia ardhi ya Taita Sison Estate na kwa hivyo wanadai kesi iendelee kotini na tutolewe. Na malengo yake alikuwa anasema nikishinda, na ukiangalia zile plans aliweka ni kwamba alitaja LR number nyingi sana ningezitaka ndugu zetu wa National Land Commission na watu wa ministry mtusaidie kuangalia kale ka ukora kalifanyika hapo ndani ambapo ni kama timing bomb, siku moja italipuka na itaumiza wananchi wa Mwatate. Hawa walidai kwamba kuna 3881 3880 LR number 3885 3883 3884 hizo zote zingine akadai kwamba they are legally registered under Taita Sison Estate. Yeye anadai kwamba alipata shamba 1964. Ukiangalia katika entry za titles wakati tukafanya submissions za complaints zetu na zile ofisi zote tumeingia kama ndugu yangu bila alieleza, tumeingia ofisi zote za serikali tukamaliza bila suluhisho. Yeye alidai kwamba ametuchukua kama sample Singila Majengo. Once ame win case, ame win hizo zingine zote.
na akasema kwamba endapo atapata eviction notice ama order ya kutufukuza, atadai kwamba wale wote wamekaa katika hivyo vipande vingine, because anadai barabara ya Voi bado mpaka sasa iko ndani ya shangara. Hiyo ni claim ambaye mpaka sasa iko kotini, ambaye hata kesi siendelee ni adjournment, ili tuendelee kuumia tukitafuta haki. Hapo tuliposhtakiwa watu 91, tukaamua kuchukua wakili aweze kutusaidia. Wakili akasema hii kesi hamtaiweza kwa sababu lazima kuwe na historia fulani. Okay, wazee walitoa michango yao na historia na kuonyesha kweli vile walidhulumiwa, kwa sababu wakati wa kwanza Taita Concession Limited ambayo ilikuwa inaitwa TCL walikuwa tu wanalima makonge kasehemu, kwa sababu tunajua after 10 years serikali inafanya revisions mambo ya maps, tunaelewa 1952 kulikuwa na revisions zilifanywa, so kuna areas zilikuwa surrendered kama Crown land ama community land. Hizo bado hazijakuwa declared officially, bado zimehang kwa zile titles za zamani za mtu wa mweupe ambazo zina crown cha England, na hiyo ndio inatutesa paka sasa, hazijawahi fanyiwa mabadiliko. So ukiangalia hizi dhuluma zilitokana na malikia familia na malikia Queen Elizabeth baada ya King George kupatia Sir Sydney Goldman, na kama vile Taveta ilifanywa kwa kina Grigon kupewa kama zawadi, ilhali Wataita walikuweko, Wataita walikuwa matate, because historia tunaelewa kwamba 1911 district ya kwanza ilikuwa ni matate. Ikahama kaenda Voi, ikahama kaenda Undani, ilipotoka Undani historia inajirudia, imerudi ilikuwa tasi Wataita. Wataita hapa ndio walikuwa wanakutana wa Undani, wa Kasigau, wa Voi, kila mahali Wataita walikuwa wanafanya biashara zao miaka ile ya zamani. Mlima huu wa Sembe hii mpaka leo inajulikana, kuna shrines zilikuwa ni milima shrines za Wataita, singine ilikuwa ni shrine ya Wataita. Hata ukienda pale kuna jiwe imekaa na mlima ndani hapo, utapata kuna vikombe vile vya zamani wazee walikuwa wanaenda kutamikia hapo, na mlima wa Sembe the same, tasha hii the same. So kwa sababu wazungu wakatiwa wakati wa koloni walikuja tu wakapeana ardhi kwa watu weupe bila kujali wenyeji walioko, na ile kitu ambacho nataka tuelewane Wataita ni kwamba hakuna siku serikali inaweza yani kutopatia mwananchi ardhi, ipatie university na inyime mwananchi. Tabu yetu ni kwamba hapa Taita Taveta ni matate. University ndio anaheshimiwa zaidi kuliko mwananchi anayemwenda. Hiyo ndio tabu. Na kama dhuluma zitaendelea namna hii, generation inayokuja kusema ukweli haitakuwa na mahali pa kukaa. Hii kesi ilivyoendelea kwa sababu sisi wakili alisema tafuteni survey ambaye alikuwa na experience afanye uchunguzi juu ya hizo maela remember. Ili mjue huyu mzungu anapodai kwamba 380, 381, alafu anasema 6924, 11378, alafu tena anasema 9487 na zinginezo nyingi. Judge hajui hiyo 381 iko wapi. Hajui hiyo 380 iko wapi. Siku ile ataweka mkono kwa sababu ya nyinyi kutoapia kotini. Aidha kwa wakili wenu kutofanya good representation, judge ataorder hawa wote waondoke kwa shamba ya mtu. Hizi familia zitaenda. Ndio tukatafuta surveyor ambaye ako na experience, mzee wetu John Dominic Obel ambaye alikuwa deputy director kwa survey kwa miaka mingi ya Karita, kafungua farm yake ya thematic. Ndio tukapeleka malalamishi yetu hapo na zile complaint na zile title za mzungu aliyeleta kotini. Baada za kuzilipo angaliwa na ule surveyor, akasema huyu mtu haongei juu ya Singida mjengo pekee. Nitaenda kwa ministry tukae na ndugu zetu wa ministry tuangalie claim kwa undani zaidi. Ndio wakafanya ma recommendations kwamba hata Singida itself perimeter yake inafaa kuanza kwa main gate, kuenda vile imepiga loop mali pale railway station kuja mpaka hapa karibu na dam ambayo ni almost 400 and something acres. Perimeter hiyo haifai kuwa ndani ya Taita Taveta, so that is purely community land, na kiviazi hapo ndo nalala usingizi. So tukasema hii kesi hatutaiwacha kwa sababu iko na mlango wa kusaidia mwananchi. Ndio wakati ule sisi tumekaa kama jamii ya Wataita chini ya mwavuli wa Mwasimu Nguma Welfare Society, tukajua hii vita hatutapigana kama mtu wa Singida Majengo, tutapigana kama Wataita ili tuwe na uwezo wa kufanya michango, tuchangie wakili, tuchangie surveyor, kama vile ndugu wetu amesema mambo ya uchunguzi
ni mambo yako ya gharama, si mtu mmoja unaweza kukata. Akasema tushikane mkono, tufanyiwe uchunguzi wa kutosha na tuweke maclaim kila mahali, National Assembly, National Land Commission. Tulikuwa na tuna mheshimiwa Sazuri, tukifuatana hapa na hapa, tuona barua nyingi za correspondence kati ya National Land Commission. Hata Yesu Sazuri akasema hiyo ni historical injustice, lazima ifuatiliwe na mpate haki. Kule kotini, mzungu akijua sasa kesi inaenda kuamuliwa, tunapata amezunguka, ametuma wakili, kesi imehamishwa, imepelekwa kwa jaji mwingine, ianze tena afresh. So tumezunguka huko almost 20 good years kama tunatafuta haki. Na ile kitu tunashukuru kwa sababu mahakama, wakati inaweka cause, watu wanalala usingizi. Kwa sababu wakati ule ingekuwa imeamua sababu pengine ya huo upande wa mtu mweupe, pengine hata Matate kama ingekuwa na shida. Kwa sababu wakati Madam DC Shufaa akisema si Singida peke yake, hata hapa sisi tunaambiwa tuko ndani ya Sai Selected. So ukiangalia katika hizi ma LR number, hapo ndio kuna tabu. Wakati tuliambia Savea, tuchunguzieni 3880, hii ndio the mother title. Tuende kwa 3881, hii 3881 iko wapi? Tukapata iko kwa kichaka ingine hapo kati ya Bura, Salt Lick hapo ndani, ambayo hiyo inaanza almost 24,000 acre ambayo ni pori, imekaa namna hiyo. So tukasema hivi, kwa sababu Kiriazi anataka kutumia njia ya kututoa sisi, ama kwa umaskini wetu wa kukosa pesa, tushindwe na kesi, ndio koti ya uwe maana alisema nikishinda mtaondoka nyote na mtalipa ule muda mmetumia hiyo ardhi mpaka leo. Kwa sababu sitaki kuwachokesha na kiingia speedy, ikabidi sisi kwa sababu ya kesi kukaa muda mrefu kotini, so many years, bila kusikizwa na kupewa haki, tuliamua sasa kuuliza koti kupitia Chief Justice wa zamani Willy Mutunga kuwe na alternative mechanism ya kusort out hii problem. Tukapeleka petition katika bunge la kitaifa, tukakopi kwa Minister of Land, na pia tukaandikia chairman wa National Land Commission Mheshimiwa Sazuri wa wakati huo, ili waelewe kwamba kilio chetu sasa kimefika mwisho. Bunge tunashukuru walituma committee ije ichunguze mambo ya hizi ardhi hapa.